Emina no wye ligi ye sub county ya mara ni kituru chache north nigo viene kiwa ase ege tiki ya mara ni abu ase Nyakome FC baikora Nyasore FC chigolibere ase bosa na Rioma FC banyara kwa wako ye kongonta Bayern FC chigolibere ase noti na kwenyolera libagalio waso ase e finali ababwata nibelige yo nigo vamuwa kero mwakili Joshua Makori nyarenchi unambu ya mono ase okubaikera nilia amagani yabo kerengaki. Okay, I'm Moffat, captain from Nyasore. We have played the game. We expect that win, but there's always a lose. But we will come hard next time. Naitwa Dennis, a player from Nyasolo Spurs. Tumecheza game. Hata ingawa ilikuwa ngumu, lakini kwa game kuna kulose. Na kuna kuwini bado. Tumelose, lakini tuna hope next time. Tutapiga na tutaweza. So, naitwa Dennis, a player from Nyasolo Spurs. Tumecheza game. Kama ni zido tunafanya na ndo maana imetusaidia tukawin kwa hii game. Tunashukuru makochare na team management. Manze tumejituma sana na wao kutoka kitambo, lakini ni ma challenges tu kiasi tena tunapitiaga kama my young players kukosa my equipment za kupiga zoezi na zingine kama hizo. Pia our pitches hapa hivi tuko locally, tuko reserve area. Manze mnaweza kama hapa hivi mtucheki. Sisi ni wales. Ni wa yang na tunajituma sana. Tunaweza washukuru sana. Felix, captain wa Rioma, timu ambayo imepata ushindi sahi. Tunashukuru fans for coming. To show a lot of love. Tume win this game, tuna focus finally ambayo ita to proceed to the next level ambayo ni county. Nimeshukuru for the win. My players nimeshukuru. We have fought as a team, as a unit. The sponsorship yenye tumepata from Joshua Nyarenchi, tunashukuru. We are focusing to take this league into the next level. Branding ngoro ku kuriyoma ne playani. Bedengo bake na mbya mona sama sabiki bali mwaje ko woje game ya ito. To avuire for next Saturday the final to kabuat. To ko bari kan mwensi. Mbya mona se taya se support mwaje. Injene youth representative ya kitutu cha chenot. Ngo ta banga mbya mona se match ya lero. Aba chese je ba chesire team ya ko nga Bayern Munich. Ya kruibere niro na Rioma ya beka chigolibere. Igendo ndarelinga ko teba mbya mono ase bichane ba kiro mu piro muyo litu kuri arero ekeneke ekeno kwora ke lyo kuyanga chi talent chi ta basana banga wa chi talent katika batarang nyara kumanyekana